Estamos en compañía, uno no es el yengue, carillenga, va, va, canacha, uriste, uno no me sentía la otra, uriste, va, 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 estamos en compañía, ¿eh? Tío, ya no cuan a mí me gusta, no, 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 Naka tunasubiri kufanya usafi kwa gorofani. Baada ya subiri pa chafu kweli. Mimi mbona nishamaliza hapa? Eh, umemaliza umemaliza sangapi? Maeneo yote mimi nishamaliza kule chooni kule. Unaona? Hapa nishamaliza kufegea fegea pote hapa. Unaona mapegio yale pale? Nimeweka pale. Dada samani, umesema usali kufanya usafi katika gorofa pale. Ndio, anafanya kazi hapa na babangu mimi ndio bosi wake. Babangu mimi ndio bosi wake. Ni wanawake bila kuongopa mtakubali. Wanawake wa leo nyewe bila bila kuambiwa mkiambiwa kweli mnahisi kama mna nani? Mna nini sijui. Yaani tukwambia uongo ndo mnakubali mapema.